Mkulima mmoja katika kijiji cha Kiat eneo la Transmara anakadiria hasara kubwa baada ya kupoteza ng'ombe 18 waliopigwa na radi. Tukio hilo lijiri jana jioni baada ya mvua nyingi kunyesha katika kijiji hicho. Ng'ombe 16 kati ya hao 18 walikuwa na mimba. Mmiliki wa mifugo hiyo Joseph Sikawa anasema amefikia mwisho wa tegemeo lake. Kulingana na wenyeji wa kijiji hicho, hilo si tukio la kwanza kuonekana maeneo hayo. Kumekuwa na visa zaidi ya vitatu katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita ambapo ng'ombe 17 wameangamia. Tumepatwa na shida sasa hivi jioni. Radi imeweza kupiga ng'ombe, imeua ng'ombe 18. Kwa hizi ng'ombe 18, ng'ombe 16 siko na mimba na wengine wawili ni mori. Kwa hivyo ningependa kuomba wahisani wenye wanaweza nisaidia, kwa sababu hizi ng'ombe ndio nategemea. Hii ndio chakula ya watoto wangu wanatumia. Kwa hivyo ningependa mnisaidie. Inashatokea kisa kama hii mara nyingi. Maanake muda si mrefu ilitokea kisa ambao ilitokea katika majirani zetu upande wa Shangwai ambayo iliua ng'ombe 6. Sasa tungependa kwamba serikali labda pengine wangeangalia njia ya kuweza kutusaidia katika kusuia janga kama hili.